Sikiliza nikwambie, kiongozi lazima awe na uwezo wa kuunganisha watu kuwa kitu kimoja. Kiongozi hatenganishi watu, kiongozi anaunganisha watu. Kiongozi analichukua kundi lililotawanyika, analifanya kuwa kundi moja. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Mathayo, heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana wa Mungu. Uwana hauji kwako kwa sababu ya msalaba mkubwa shingoni. Uwana unakuja kwako kwa sababu ya tabia ya upatanishi. Ni watu wangapi wamekuja kwako kukuelezea mabaya ya mtu mwingine, ukaungana naye huyo mtu kuendelea kuyaongea mabaya? Ni watu wangapi wamekuja kwako kukuelezea changamoto za ndoa walizonazo, ukashindwa kutia neno la usuluhishi, ukasema wewe si unajiweza, una kazi, endelea na maisha yako, ukachangia hiyo ndoa kuvunjika? Viongozi wa dini lazima aunganishe watu, so atenganishe watu, aunganishe watu. Heri wapatanishi, kwa maana hao wataitwa wana. Kristo alikuja kupatanisha watu, sio kutawanisha. Kupatanisha ni hatari sana kwenye nchi. Kuwa na mtu ambaye anagawanya watu ni hatari sana. Kuwa kwenye taifa unapata viongozi ambao kazi yao kubwa ni kugawanya watu, ni kutawanisha watu, ni hatari. Kwa sababu kiongozi wa dini ana nafasi kubwa katika jamii. Ana uwezo kusema msimpigie kura huyu na waumini wakati, mpigieni kura huyu